Jumbangu Mama Samia, mimi namshukuru sana na naipongeza sana serikali ya awamu ya sita, inafanya kazi vizuri na inakaribia wananchi, na sisi kama mheshimiwa madiwani tutaendelea kuunga mkono kwa masicha wananchi. Kiufupi niseme tu kwamba huduma ya sasa hivi kwa wananchi shilingi 50 ni huduma ambayo mwananchi yote anaikisi. Au maisha ya hali ya chini kabisa, au maisha ya kati ya kawaida, kiufupi wameipokea na wamekubaliana kuliko zamani ambako ilikuwa inachukuliwa shilingi 500 na hayachukulii hapa na yapata mbali. Kwa hiyo sasa hivi ni karibu na ni shilingi 50 kwa jumla itaishia. Kaumbu, Mwanzizi, Nanga yenyewe, Buya Ng'ombe, Mpanga na leo wanatoa mia na bado wengi hawajawa na uelewa, maana kuna basi ya shikia kidogo hawajajua kufika. Tumepangia kwa muda wa chai na kwa sababu ameenda kunywa saa 4, mwingine saa 4 anakuwepo. Akirudi anaenda huko na Kuna kazi nyingi sana usumbufu wa maji.